Chama cha PNU kimeunda kamati inayonuiwa kujadiliana na chama cha ODM kuhusu kuungana katika uchaguzi mkuu ujao. Mwenyekiti wa chama hicho David Kamau anasema hatua hiyo iliafikiwa na wajumbe wa PNU na kwamba wamejiandaa kumpigia debe Raila katika kaunti za Mount Kenya. Together all the other like-minded parties who want to celebrate with us, we have also decided to work with the other parties and came up with a team to negotiate with the other parties towards 2022. In particular, we have committed ourselves and made a resolution and came up with a committee to negotiate with the ODM team whom we have already started working with. And I can tell you the NEC is ready and willing to get now to a table on that and sign an agreement which they deem fit.